kama mwenzangu. Njia ni upitapo, tanguliza Mungu mbele. Maneno uyasemayo yamutangaze Mwokozi. Mwenendo wako njia ni upitapo, umuakilishe Mwokozi, ni Bwana wa maisha yako. Kazi zote wewe utendazo, usiende kinyume na mapenzi ya Bwana. Kubali awe nawe mshauri wa karibu, awe kiongozi wako siku za maisha yako. Wako siku za maisha yako. Aibu yako ni Yesu tu.